Ulimwengu umeshuhudia magereza ya kutisha yenye ulinzi mkali kwa miaka mingi, magereza ambayo yamekuwa yakiwaweka wafungwa hatari sana. Aina hii ya magereza ni mengi, na kwa mtu wa kawaida sidhani kama anaweza kustahimili hali ndani ya magereza hayo. Mpaka sasa tumeongelea magereza ya kuogofya duniani, ila nataka tuligusie gereza moja la kutisha na kuogofya zaidi duniani, gereza ambalo mpaka sasa hakuna anayejua kinachoendelea humo. Siri za humo serikali tu ya Salvador ndio inazifahamu, na hao hutoa taarifa wanazozitaka kwa vyombo vya habari. Ni gereza ambalo hakuna hata mfungwa mmoja aliyejaribu kutoroka tangu kufunguliwa kwake, gereza Secot almaarufu El Salvador. El Salvador ni gereza la ajabu sana. Ikiwa siku moja utajikuta katika gereza lenye wafungwa wenye vipara na alama za tatuu milini mwao, kuanzia tumbo, kichwa, mgongo, mikono na hata uso, kisha wao wamevaa suruali fupi tu, basi kuna uwezekano mkubwa upo ndani ya Secot, gereza la El Salvador. Hebu tupate historia ya gereza hili kwa kifupi. El Salvador ni mojawapo ya magereza makubwa zaidi duniani, likiwa na uwezo wa kuhifadhi wafungwa takriban 40,000. Gereza hili lilijengwa Machi mwaka 2022 nchini El Salvador. Chini ya mwaka mmoja, gereza hili kubwa lilikuwa limekamilika kujengwa na kufunguliwa Februari mwaka 2023. Lilijengwa kwa gharama ya dola milioni 115, likiwa na lengo la kuwatenga kabisa viongozi wa magenge hatari kama MS-13 na Barrio 18. Sasa swali linakuja, kwa nini viongozi wa magenge? El Salvador ni nchi ambayo imekumbwa na magenge ya uhalifu na vifo vingi vimeripotiwa kutokana na athari za magenge hayo. Mnamo Machi mwaka 2022, takriban watu 80 waliuawa kwa siku moja tu kutokana na magenge haya yaliyokuwa yakipambana mara kwa mara, hususan genge la MS-13 na Barrio 18. Mauaji ya magenge yalipozidi huko El Salvador, Rais Nayib Bukele alitangaza hali ya hatari iliyosababisha kukamatwa kwa maelfu ya watu. Kufunguliwa kwa gereza hili liliopo kilomita 74 kutoka mji mkuu wa nchi hiyo, San Salvador, katika eneo la Tecoluca, ni ishara kubwa kwa Rais Bukele katika vita vyake dhidi ya magenge. El Salvador ni gereza la siri. Hadi leo haijabainika ni wafungwa wangapi wamefungwa katika gereza hilo. Fahamu kwamba El Salvador sio gereza la kawaida. Sheria huko ni tofauti sana. Kwanza, wafungwa humo hawaruhusiwi kuwasiliana kabisa na mtu wa nje kama ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Secot ni gereza lenye ulinzi mkali, likiwa limefungwa CCTV kamera nyingi mno, takriban 600 hivi, minara ya ulinzi na hata ndege za doria, zaidi ya wanajeshi 600 na polisi takriban 250 wa kushika doria tu ili kuhakikisha hakuna anayetoroka humo. Wafungwa El Salvador hulala juu ya vitanda vya chuma bila godoro, shuka wala mkeka. Wafungwa hulalia chuma tu, na El Salvador gereza moja linaweza kuweka wafungwa takriban 65 hadi wafungwa 70, ambapo wote hutumia choo kimoja tu. Wafungwa huangaliwa kwa ukaribu sana. Magereza ya huko El Salvador yana vioo viwili vya wazi, hakuna siri humo. Askari doria anaweza kuona kinachoendelea kwa uwazi ndani ya seli za wafungwa. Jambo lingine la kutatanisha huko El Salvador, shirika la Msalaba Mwekundu limetoa mapendekezo kuwa kila mfungwa duniani anapaswa kuwa na mita 3.4 gerezani. Hata hivyo, El Salvador hali ni tofauti, ambapo idadi ya wafungwa inampa kila mfungwa mita 0.54 tu, kinyume kabisa na mapendekezo ya shirika la Msalaba Mwekundu. Huko Secot, wafungwa pia huchukuliwa alama za vidole kila siku, yaani huko wanaangaliwa kwa ukaribu kwa kila namna. El Salvador haina programu za kuwarekebisha wafungwa wala aina yoyote ya burudani gerezani. Wafungwa hawaruhusiwi hata kidogo kuongea na walinzi. Walinzi hutoa maagizo kwa sauti kubwa au kutumia vipaza sauti, na wafungwa lazima watii taratibu bila fujo. Wafungwa ndani ya gereza la El Salvador huruhusiwa kutoka katika selo zao kwa dakika 30 tu kila siku, kisha hurudi ndani. Yaani, wafungwa humo hutumia saa 23.5 ndani ya selo zao
na dakika 30 tu nje ya seli. Humo wafungwa hawana hata jina, taa hazizimwi, hukesha usiku na mchana. Wafungwa pia hawaoni nje kabisa. Taa huwaka masaa 24 na askari kuwalinda masaa 24. Mpaka leo hakuna hata taarifa moja ya jaribio la kutoroka El Salvador, na sidhani kama mtu atajaribu na kufanikiwa. Haya ni machache tu kuhusu gereza la Secot. Gereza hili limezua mijadala mikubwa duniani, huku mashirika ya haki za kibinadamu yakiingilia kati, yakisema hali za ndani ya El Salvador ni kinyume na sheria. Wengine wanadai watu wengi waliofungwa huko ni kinyume na sheria na hata hakuna ushahidi wa uhalifu walioufanya. Lakini tuangalie upande wa pili. Kiwango cha mauaji nchini El Salvador kimeshuka tangu gereza hilo kufunguliwa. Kiwango cha mauaji kimeshuka kwa 70% na kuifanya El Salvador kuwa miongoni mwa nchi salama huko Amerika Kusini. Upande mwingine, raia wa El Salvador wanachukuliaje swala hili? Huko raia wanamwona Bukele kama shujaa kwa kutangaza vita dhidi ya magenge. Asilimia kubwa inamuunga mkono Bukele na hatua aliyoichukua. Mpaka sasa El Salvador imefuzu kuitwa gereza la siri. Gereza hili limetenganishwa kabisa na ulimwengu wa nje. Wafungwa ndani hawana mawasiliano na dunia ya nje, na huku nje taarifa na habari za gereza hilo ni adimu. Watu hawajui kinachoendelea huko. Wanaoingia wafungwa ni ngumu ama haiwezekani kabisa kutoka. Sasa kwa maoni yako, hali za gereza hilo ni sahihi kwa wafungwa hao au unahisi ni kukiukwa kwa haki za kibinadamu? Hebu tupe comment zako hapo chini. Al Bashir TV, dunia na Afrika kwa lugha yetu.